fanyani? Cheki hiyo familia zitaki kusikia hapa jina. Wacha kuongelelea. Sema kinaumana. Kinaumana. Mimi na Morin tu jamaa. Kwanza nataka kutafuta. Natafuta day mwingine. Mimi kwanza nataka day mwenyako na watoto. Mimi hata nataka shortcut. Mwenyako na mkos. I don't want peace. I want problems always. Anafika ugali. Tabasa zizika mbibu zizika. Bwana Morin na jaya kusaidia. Verui family, Verui family, Verui family. Vichekesho, tunakupatia pia ma pranks. It's all about love from Verui family. Ruiz, Ruiz, Ruiz. Ruiz family. Verui family. Hi guys. What's up everybody? It's your girl Maureen. It's your boy. Hey guys, welcome back to our channel. If you're here, kindly hit that subscribe button. And if you're a returning subscriber, welcome back, guys, and thank you for always appreciating our content. Woo! Woo! Nikona psych. Yani nikona psych ingine hapo hata. Legit. So guys, it's your boy. Have decided to do that thing again. Again. No. No mercy. You know, prankster too, who you. Lakini amkunifanyia poa. I know. Basi wewe na masi amkunifanyia vizuri. I know. I know. Don't worry about it. Don't worry about that. Don't worry about that. Yeah, so guys, but first even before we tell you what we are planning to do, because we are about to make someone, I don't know. You're about to just. I know. I know. So, guys, have you already booked for Sunday's hangout? Kama uja book inamaanisha, guys. Do you even love us? Guys, Sunday naambia. Sunday tunapatana. Yeah. Tunaenda ditch national park. Yeah. Tunaenda tuna have the best time ever. So, if you still auja book, unaona hii details yenye tumewekea hapa. Call to your number sai. Call your number waulize utalipa aje. Pay that amount na hiyo pesa yako ina cater for hizo vitu zote zilizo tunawaambia. Entrance, game drive, in a Land Cruiser, and of course you get to hang out with tour facilitation, kila kitu. I like it. Na to hang out manze na to kwenda the best time ever. So guys, come on, come all, mkuje guys to enjoy and to have a good time. Tunataka kuwaona. I know. Live. Yeah. Anyway, guys. Literally, I'm looking forward to that day so much. So guys, yeah. But for now, let me tell you this. So today, as we are talking, my sister ako kwa njia, ako almost kufika Nairobi, anarudi kutoka home, alikuwa ameenda home. If you guys mume subscribe kwa channel yake na mnamwatch. Yeah, alienda for Logan's birthday. If you don't know Logan is Hassan. So, if you still Hassan. Yeah. If you still haven't subscribed to Live with Chipto, make sure I'm going to subscribe. So guys, this is what we are planning to do. We are planning to come prank her, like I come prank her, me and my brother, and tell her to me break up na mo ashaenda, asha pack kila kitu. So what we wanna do right now is more actually, because also Brian ako hapa. Brian, lakini waende mahali, guys, waende mahali, watachificha tu. Tutachificha kwa nyumba. We'll tell, we'll show you. So nataka atoizi nguo zake zote. Brian, hebu kama hivi utoe bag, toa ile nini bag iko kwa ile guest room. This is Brian Wanze. Guys. Say hi. Say you ni melod. Nina wafukuza. Mtatoka kwa nyumba leo. The brother and the sister. Say ndio ni melod lakini tasumbua tu huyo chapter mwenyewe bado tupange. Hata yeye atapanga nguo. Na hapo kutoa hizi zote. So guys, we have to clear hizi nguo zote zangu. Zamo hapo tufiche. Ndiyo, najua anaweza, you know, anaweza inenwe kuja kuona bedroom kaa kuna nguo juu na plan kuambia ashaenda. Make sure na brother tumejificha juu. Eh. Chances lazima acheck nyuma. Lazima acheck, of course, lazima acheck. Hata kama ni mimi ndio kitu ya kwanza ni kuconfirm kwanza kama ni kweli ama ni uongo. Yeah. But anyway guys, wacha tu make sure tumetoa hizi nguo. Akifika tu ndio ku set camera na alafu tuna prank tuone vile atareact. Yeah. In the meantime, as it tunangoja chip tu kitoa hizi nguo. Guys,
and make sure you grab that spot. Anza kulipa sahi mbio mbio upate space. Eh, kwa Land Cruiser manzi, tujue ni Land Cruiser ngapi tutahitaji. Eh? Come all, come you all. Hata tukiwa 20 Land Cruiser, 20 tufuadana hivi kama road trip manzi itakuwa fun sana. Make sure you all come that day. Until time tunafanya hii mambo and we bag. It's time for you guys to go. Anyway, guys, wacha tufanya mambo. Check. Guys, sasa nyinyi lazima mtifiche kabisa tukuje tuone bila dada. Anyway, guys, wacha tungoje mkuje muone vile tunafanya mambo. Tujifiche place na kujificha anga nikuandikia barua. Yes, ndio. Guys, subscribe. A few moments later. So, what's up guys? Chiptode amefika. Nitaambia kwa Melbourne amemwendea huko chini na nimpanga Melbourne mshow amueleze kila kitu. So, acha tukuje tuone vile ata react, ya? Alafu Maureen na Brian wamechificha hapa nyuma kati. It's about to go down. So, nataka kukaa hapa. Niko serious. Hata samsalamia, sitamwongelesha. Alafu tuone vile atafanya hii mambo. Let me confirm for the last time. Je, camera hapa sometimes ina stop. Yeah. I think kila kitu iko sawa. So, babe, sumu nyamaze. Guys, wacha na wewe kujawa wako. Babe, aki please, mnyamaze kabisa. Wacha mimi nianze kwa serious. Mimi niko serious. Fanya wafike. Chenya shipite boss kwa ni mini nugu. Sikosi nguvu baby girl, mi ukula njugu. Bad to the bone, lazima ni kunye supu. Shake that thing, hadi upigo marufuku. Kaende kaende, kifo cha mende. Una ninyonya kama maembe na tembe. Game bubu vitu zetu usiseme. Wacha wapaki wakidhani kuna venye. Peleka juu, peleka chini. Usiogope kuu, rarua mini. Ikishika sana, toa ulimi. It's about to go down. Mimi mbona kwanza ngoja. Nini mbaya unaenda? Mo. Jana Nina. Mo. Mo. Ezro. Kwani uelewi? Supigia simu huyo. Kwani umeona kuna ngoya hapa? Luna, Luna mlua. Acha back. Kutukongele leo tutaenda oo. Luna come, come Luna, come. Kwani mmefanya nini? Kwani simu alikuwa akiniambia saa hii ati ni muziki kama nini? Ni muziki. Maziwa itatua leo. Hey, jere. Mimi usiniambie story yako. Hata sitaki kusikia jina yake kabisa, please. Wacha na mimi. Kama unataka kumfuata, chukua mzigo yako na uende. Kwani mwa alifanya nini, Ezro? Si upige simu muulize. Si uko na namba ya Mori? Si uko namba yake. Hata wewe Melbourne si unyamaze kiko loli au makungu gani? Sikia. Ni gani yana? Ara uko dime vi mai uko jumnyaze. So niwe wacha umpige tu mwarudi. Mo sasa alifanya nini? Mimi na Mo tushamalizana. Hata hizi picha saa hii natoa kila kitu hapa. Usitoe na mkono. Ana Mo bwana toa.
Kwa nini aje? Sitaki kusikia jina mu hapa. Sawa? Mwamba cha akasema kabisa. Please. Please. Mimi ni mbaya kwani nimefanya nini chito? Mimi ni mbaya kwani. Nilimpigia mu. Mwali ana juzi. Mwali nako vizuri yako kwenye yako. Mwali. Tulizao story. Sijui sasa mimi najua. Nampigia. Si alichukua vitu zake na akaenda. Nampigia. Kwenda kwa ji. Unampigia jinganga mbona? Si umpigie ji usikie. Na umeambia na wewe. Wewe pigia jinganga. Na mbona hujasema hujakupiga simu ati mwa. Mbona bora nipige simu? Na mbona hujisema? Zelena na Brayo. Kwani Brayo wapi? Wala dhani tunachoka. Watu walienda nyasi. Unakula nini nipike? Baba Brayo. Mliwafanyia nini? Cheki hiyo familia zangu sikia hapa jina. Wacha kuongelea. Mimi na Morin tujama. Kwanza nataka kutafuta. Natafuta dei mwingine. Kwanza nataka dei mwenyako na watoto. Mimi hata nataka shortcut. Mwenyako na mkos. Wawili watatu hivi. Ana maisha iko tu so. Mimi hata Sangu ulikuwa na watoto anapiga nduru hapa za hichi. Hapo kwa hiyo. Sio kuja ende wengine wazima. Unafanya hivyo wewe. Like mimi nimechoka. Mimi ni mwana nikufanyia. Mimi ni mwana nimechosha. Niambie hivyo wewe ulikuwa anaboli ana mambo mbali. Kongeti. Naona nini jeto? Story mingi wewe acha. Umeona kuna ngo zako? Mimi na dumu. Umekonfirm vizuri. Umeona Brayo hapa? So, hapa ni mimi, wewe na Billboard peke yake. Kama unataka kufuata mo, wewe fuata mo. Hata usianpack, wewe fuata tu mo. Aende kwenye yako. Aende kwenye yako. Ametafuta nyumba, amesema ametafuta nyumba. Ametafuta nyumba. Anasema road hapa bali. Side za Kiambu Road. Unajua Kiambu Road? Hiyo njia ya kwenda. Ya kwenda. So, ndakwambia wewe na Kiambu Road utafute mo. Kwani mbona ulimfukuza? Hatukumpiga, anzo na kumpiga. Alienda tu vizuri sana. Hata ni mimi nilikuwa na mdrop, nilimpeleka vizuri. Ego. Tule break up in peace. Na sisi nilikuwa na mpigia simu. Sasa alikwambia nini? Ulikuwa unataka akwambie nini jipto? Kwa nini ulikuwa unataka akwambie tumsha break up ama nini? Tule break up kwa peace, kwa amani tu. Si ashaenda. Unalia nini? Mimi sasa nasaidia kutafuta bibi. Na mimi nataka kutafuta bibi hata mwenye ako na watoto. Alafu hata ukue na wenye anakupea company hapo. Mistake. Wewe kwanza nataka unisaidie unipe connection. Wala marafiki zako ni wanajua connection means taka moja. Sasa unalia nini? Unataka kulia nini? Unataka kulia nini? Eh. Mpaka wewe mkuna ngolo ni ndio. Ni nini? Na unacheka. Wewe unataka niseme nini? Sisi ni tuko watatu kwa hiyo. Sasa timetable by day. Jepto kesho unaweza viongo. Mimi napika saa hii kesho napika hizo. Ezra nakifukuza Morino tukao kufanya nini? Mimi sikufukuza. Wewe unasema nifukuza. Sasa hii ni family issue. Hakufukuza. Na unacheka na support. Hizo pote ni yapi ni? Gema haliana. Wale kuko tena maoni baada hiyo ga. Hawana. Ni nunga. Biga astionda. Mbona nipo wewe kale ugale? Bana. Kwanza wewe ndio umeniambia mwalienda. Mbona mkafukuza mume? Hapa tukwe serious sasa. Kama mtu anataka hata wewe ukitaka kuenda shika mzigo wewe. Mbona niweka wapi hiyo vitu? Hiyo vitu nimefungiwa na mama niletee. Mahindi, mahindi ndio baada yake. Sasa wewe ndio nimekuambia mimi kiamburu. Mbona ni mahindi peke yake mlipo leo vitu yote ni acha. Ni nini umeleta? Simungepiga simu mwa yuko nisime ningekuja tu na nguo zangu. Unakula nini nyi watu bwana? Wacha kelele. Ati Kiambu? Rude rude nikupigia boda, nipigia boda. So, au nipende unapenda mu? Mimi ni brother yako jito. Mimi unapona nikisema mimi sitaki mode yana unafaa kunisupport. Umesikia? Umesikia? Najua jito ajui.
Panya aje, ada rumahana mademu tu kau nyumba aende. Eh, by the way, tafuta nyumba. Nikianza asubuhi mkeni ambia nibaki, nataka kunifukuza nifanye. Kwa damu. Kwani Morini alifanya nini? Mimi naona hata ukipenda. Hata utazalamia hata umeingia tu kwa nyumba. Wapi mo? Burma. Bwana nani amfanya aje? Kwa damu. I'm not going to be able to do it. I don't know. Wacha mimi nibaki single. Ni birthday leo mama. Ni birthday. Kwanza wewe tupige ugali tuende bwana. Wewe sherehe. Wewe hakuna. Kwanza wewe. Mori na kikua kuna mambo yanaenda usiku. Sasa tunaenda wapi? Pika. Kwanza mademo. Hebu pigia Flora ambie tunaenda vika by the. Ndio Flora, ndio mbona baba Flora. Muniache, wacha nitafute. Wewe wala mademo pika bwana. Maana sai. Ndema mimi. Ndenda ingawa zitu. Bwana wewe kuota nini? Ezro dani stress free. I'm going to go to the house. What's up, Julia? I'm going to go to the house. Kwani ulifanya nini baba birthday? Nipenda.
Hadi ulimane nini nyesu kwa anekana mimi. Ya, kuna kutoa picha. Haki nakupenda, chepto. Wee, diri kiamburu nini. Kwa wee, salimie ba. Haja zi diri utapute madei huko. Oh, you guys. Oh my God. Babe. Babe, hebu diri tupange nguo, please. Babe, ara chepto agree. Hebu diri tupange nguo. Chepto, okay, I love you. Ilikuwa tu jokes. Yaani chepto, unakuja hata uweze nisalamia. Chepto. Anu weze nisalamia juu ya huyu mo. Mgoja tuli. Oh, na vila weni same. Oh. Babe, toka aja kusalimia? Hata. Chepto, nakupenda. Nika anajaka kwa nini? Hini maajabu. Nika anajaka kwa nini? Ika idea ya his. Hini maajabu. Kufanyia hivu. Kole. Chepto. Nakupenda shemeji. Anyway guys, wacha tumalizie hapa hii video. Wewe. Imagine nilikuwa na kitu chochote. Tunakukaribisha kwa Rui Family kama kawaida na prank, so manze. Kina Brayo tokeni hapo nyuma. Guys, oh my God, just do me. Wani mleka hapo kwesho. Just do me a favor. Let me tell them something. Just do me a favor, guys. Nitaongelesha chapter in a few, but just do me a favor. Just go to Life with Chapters YouTube channel and just go and support her. Because your support will mean a lot to me. Baby, anasema ati tunadanganya watu tumeweka lights. Guys, mnaonaje hiyo light ile inawaka saa hii usiku? Guys, hadi aongei. Ah, wacha anyamaze. Atulie. Yeye anamwambia watu wa subscribe ile YouTube channel yake. Jitete. Okay guys, go subscribe to my YouTube channel The Mildred's Lifestyle. Until next time. Until next time. Until next time. Bye bye. The Rui Family. The Rui Family. The Rui Family. Vichekesho. Tunakupatia pia ma pranks. It's all about love.